Vile rais aliapisha jana ma CS, tunataka ma CS wale wafanye kazi. Isikue kama wale walikuwa nyuma, wale walifanya chenzi wakakasirika. Tunataka hawa ma CS wasaidie president wetu kufanya kazi vilivyo. Si ati wamepewa tu kuenda kujifurahisha na familia zao, kama ni bibi afurahie na bwana yake na watoto yake. Hapana, hii kazi ya serikali na ni kazi ya wananchi wetu nyinyi. Hii ni kazi yenu. So president aliwaappoint, aliwaapisha jana, tunataka kuona wanamsaidia kila pahali. Nataka kurudia maneno kama hiyo. Tutawapika msasa kisawa sawa. Hatutaki uzembe ya mawaziri. Tunataka wachape kazi wakisaidia rais, wakisaidia serikali. Nyinyi ndio serikali, wananchi ndio serikali. Nyinyi ndio mlichagua William Ruto, nyinyi ndio mlichagua Waruke. Mimi nilijipigia kura? Si ni nyinyi mlipitisha mimi? Na kama hatufanyi kazi sisi, kuanzia MCA, MP kwenda mbele, kama hatufanyi, angalia sisi scorecard. Nefefe na CDF yakaribishe pengine wale ambao wanafanya na ndere ngo ngaluka emine nywe bana huli yasenge ne mara mwambe kazi. Na Mungu alipanga ya kwamba atakufa. Why are you not talking? Yes. Nalikauliza kufuata na bibi yake kwangu nyumbani. Bibi ya hola mbibonega. Nono si laipa kwa sifu mbiasi ndiyo.